Arusha, good morning from Regional 141. Regional 141, Arusha, morning. Regional 141 is 5 Hotel Bravo Yankee Oscar, request taxi flight to Serenera. Request flight level 125, 2 crew, 1 passengers, 1 passenger on board, endurance remaining of 5 hours. Good morning my passengers, good morning, welcome again to Adventures with Brian. And today is another day, today is a new day, today is a cloudy day. And today tuko na bwana Steven Makala. Yeah man, old friend, and yeah man, we've been friends like forever. So today is tuko naye kwenye cockpit and tuko na story kibao, kwa hiyo stay tuned bro. Serenera, flight level 125, TMA, departure 09, right turn on the anchor. Copy that, regional 141 is clear to Serenera, flight level 125, departure 09, right turn out. Elevation required initially, flight level 105, request to change route. Copy that, initially 105, next, and the higher route. Correct, and traffic is at Tango Sierra inbound 05, Kilo Bravo from the Islam, positioning for long final and visual 9. Copy traffic, 14. On turn wind 120, 8 knots, 09, and clear takeoff. Clear takeoff on turn, regional 14. What's good? Karibuni tena katika Adventures with Brian. Na hii ni episode 22. Yep, yep. It's another day guys, it's another day. Karibuni sana my passengers. Kumbuka sijatoa video nyingine kwa Vegantas. A week. So, welcome again. Back at the caravan. And nothing much. Just an early morning from Arusha to Serenera. Level 125, and as usual, disclaimer, these videos are recorded at safe altitudes with situational awareness, no traffic around, and yeah, so today niko na Steven Makala. He has atawasalimia mwenyewe, sitakuongea sana lakini atajintroduce, tamfahamu na tutapiga naye story mbili tatu na nini. So, karibuni sana, karibuni sana. Karibu Steve, karibu. What's good? Ah, not much. I see you inapotea hiyo, kwa hiyo at least tunapata nafasi ya kupumzika na sisi. Baby, nimefurahi sana leo kuwa kwenye Adventure with Brian. Yep, yep. Ni kama nimetumwa jamii hivi. Kuna maswali yao kibao wanajiuliza huko mtaani. Nikasema sio mbaya nikikutana na wewe. Yep. Tupate kuulizana ya maswali. Haina mbaya mzee, atupie. Yes,
kuna jama mmoja niliwahi kutana naye akaniuliza rubani ni nani na ana majukumu gani okay. kuanzia ukiwa chini yep. mpaka unapokwenda destination nyingine. Okay. Achukua rubani kama ni kama dereva wa gari. Ukiwa chini unavutoka unavamka asubuhi. Unajua kabisa leo unaenda wapi, unaenda sehemu fulani unafanya issue hizi. Unavuta gari yako pia, unacheki maji, unacheki upepo, unacheki kila kitu. Na wewe ndio mwamuzi ya mwisho, bwana wewe ndio dereva bwana. Kwa hiyo hata kwenye ndege pia unakuwa itegemea katika level za rank yako ya urubani umefikia kitu gani. Kwa mfano katika ndege ambazo unatumia urubani wawili au zaidi, unakuta kuna majukumu yamegawanywa. Kama unafanya jukumu lako. Na hii katika ndege kama hizi ambapo ni single crew ya mtu mmoja, bado unakuwa na maamuzi ya mwisho katika hilo jambo lolote. Kwa unapoingia hata unapoanza ofisini pale, unaangalia paperwork, kuna kubana na mafuta yaliyowekwa, unakubana na uzito utakuwa nao. Huko na kuenda hali ya hewa ikoje, bado maamuzi ya mwisho. Sawa sawa. So that's basically rubani. Kisha kwenye ndege bado unairusha hii kitu. Kwa unazifahamu, lazima ujue system zote za ndege, lazima ujue chochote kitakifeli na kwa nini. What is need malfunction nafanya hii, hii inasaidia nini? Yaani overall knowledge ya aircraft na kokoto unapoenda na mambo yote masuala ya anga juu yako. Sawa sawa. Yeba. Sasa inapotokea huko na rubani msaidizi. Yeah. Yeye rubani msaidizi ni nani? Rubani msaidizi ni rubani pia. Na nafahamu kabisa kwamba anafahamu ninachokifanya, mimi nafahamu anachokifanya yeye. Kuna pilot flying na pilot monitoring. Pilot flying ni yule ambaye atakuwa na control the plane kuanzia take off mpaka landing. Pilot monitoring yeye atakuwa ana monitor radios, hizo frequencies, traffic na mengine yote ambayo hausiani na control handling ya controls. Na hivyo hivyo unaofika sehemu nyingine, unapokuwa unarudi mnapokezana. Yule ambaye alikuwa anafanya flying anafanya monitoring, yule ambaye anafanya monitoring anafanya flying. Points. Wengine wanakuwa nimeshasikia watu wengi sana nafikiri kwamba oh, you are co-pilot. Ah, okay. Do you know how to fly the plane? Like, yeah. You all fly, wote mnajua lakini ni majukumu tu. Mgawanyo wa kazi sio? Yeah, mgawanyo wa kazi. Sawa sawa. Yep. Na kwa kawaida juu angani kuna kuwa na baridi sana. Unaweza kukuta hadi ni minus something. Yeah. Sio? Yeah. Ndege ina vifaa gani vya kupambana na baridi ya nje ya ndege? Ah, okay. Ndege kwa kawaida ina mfumo wa bleed air. Bleed air ni ile joto la engine. Kwa hiyo kunapokuwa na baridi na ndege inapozidi, especially ndege hizi za kwetu ndogo ndogo, mfumo wa bleed ni kwamba ile hewa ya moto ya engine inakuwa directed ndani ya ndege kupitia filtration na chujwa inaingia kwenye ndege. And that's how we control the heat kwenye ndege na cold. Kuna siku nikakutana na jamaa mmoja pia akaniuliza swali lake kwamba sawa, umeruka huko futi labda 15,000. Yeah. Unataka kuanza kushuka ili kutua, unajuaje sasa hapa kwamba natakiwa nianze kuteremka? Ah, okay. Sasa it's just a simple math kwamba ina barabara wengi watakuwa wanaifahamu formula kwamba kwa mfano umetokea huko futi 15,000 alafu uwanja unaenda kutua huko futi 1,000 kwa mfano. Sasa kwa kawaida kuna kitu kinaitwa traffic pattern. Traffic pattern at the altitude at which unakuwa katika aerodrome ya hiyo airfield, unakuwa within kwamba ikitokea tena engine failure you can still make it kwenye nini, kwenye hiyo airport. That's usually 1,000 feet up, 1,500 feet above the aerodrome, and within at least 1 mile. Yeah. Sasa kwa hiyo we plan our descent to at least 2 miles at that traffic pattern altitude. Kwa hiyo kutokea futi 11,500 unashuka mpaka airport elevation yake ni futi 1,000, that means traffic pattern yake itakuwa futi 2,000. Unachukua 15,000 minus 2,000 unapata 13,000. Unaondoa hizo tarakimu tatu za mwisho za sifuri, unabaki na 13 mara 5. That means utakuanza kushuka wewe ukiwa mile 65 unaanza kushuka. Sawa sawa. Unasoma? Kwa kuna formula yake ya hesabu. Yeah, ni just a formula tu. Sawa sawa. Yeah. Na vipi hali ya hewa ikiwa imebadilika na huko katikati ya safari? Okay. Kwa kawaida kwanza kama unaondoka unapoelekea sehemu tayari una picture, kuna kitu kinaitwa weather forecast. Lakini endapo hali ya hewa ika change significantly kwamba hata kwenye ile weather forecast haikudepict, then as I said, you're the PIC, pilot in command, you have decisions to make.
hakuna ta kulaumu kwa kurudi just because umeshindwa kuingia sehemu because of weather. And so, but it's always, you always play safe kwamba unaangalia okay napoenda je kuna alternate na kaida kwa ndakuaga na alternate kwamba kushinda kutoka kiwanja hichi na kiwanja badala kitakwepo kuweza kutua. Yote imeshindikana basi ni bora urudi ulipotoka because kama utoka huku leo ilikuwa ni nzuri. Kwa nini uendelee kwenda huko? Bora urudi tu. Sawa sawa. Yep. All right. So what do you have to say kama ni ushauri kwa watu huko je about aviation na wanataka kujoin the field na nini anything to kuwasaidia tuna kuwa motivate na kuinspire. Kwanza kabisa aviation is funny. Yep. Yani sio kitu cha kufanya kama kazi. Yep. Unajua? Kwa sababu hata abiria tu wa kawaida wana enjoy kuruka. Yeah. Sembuse wewe ambaye rubani. Unajua? Yeah, man. Kwa hiyo kama mtu anataka kujoin sio kitu kigumu sana. Yeah. Kama nilivyosema awali ni kama dereva kwenye gari, unaijua gari yako. Yeah. That's it. Lakini kuna watu wengi nimekutana nao wanakatishwa tamaa na ile kuambiwa wewe umesoma sana physics, sana geography. Kwenye hili wewe unasemaje? As I used to say in my previous videos, kwamba your life depends on yourself. It is what you think, what you have in here. Kufanya uwe huyo mtu. If you keep listening to what wanakuambia kwamba you cannot, you can't, then you kijenga kilini kwako tu mzee kama you can't, you'll never do it. Yeah, nakumbuka kuna instructor mmoja aliniambia urubani is from zero to hero. Yep. Utakiwi kuwa na background nyingi za nyuma. Exactly. Kwa sababu training unaanza moja, yani zero. Zero kabisa yani. Na kuhusu swala la budget, trust me. Ukianza tu moja basi ya pili lazima utapush kuifanya. Yep. Mimi nilianza na simulator mzee, nilikuwa nacheza clip simulator. Hey, asikwambie yote. Nashinda kwenye simulator, nafanya flight ya 2 hours, nipo kwenye computer tu washikaje nanishangaa. Oya, vipi mzee? Unacheza game 2 hours mtu umekaa kwenye deck tu unataka kufanya kitu. Kumbe ile inakupush, lakini ndio inakufungulia milango mzee. Nimekuja kuingia kwenye deck ni kitu kile. Sasa hivi anambia, "Ah, mwanangu, kumbe simulator imezaa matunda." Ndio hivyo. Yaani hamna masiara, mna kwambia ukweli yani. Kwa hiyo anza something, start something. And inspire yourself, motivate yourself, and you'll get it. Ni sawa sawa na Waswahili wanaosema ukiwa na kazi unapata kazi. So ukiwa ndani kuliko useme nataka kufanya kitu fulani na bado hata asilimia mbili ya hicho kitu hujakifanya. Hata hujaanza kufikiria, hujatengeneza wazo kichwani bado. So yeah, mimi sina mengi, sijui kama Steve na mengine mengi ya kuambia. Mimi I'm done for this episode. I'm done. They're gonna get zero shortly to be set. Kwa hiyo, I'll see you guys in the next episode. Nitamwachia Steve na yeye waage. But it was fun. It was really fun. And stay tuned for the next episodes. Yeah. Kama kawaida, usisahau ku subscribe. Kajisemea shilole ku subscribe. Eh. Subs. All in all, it's adventure. Flying in the bush, it's really, really good thing. Ni adventure moja nzuri sana. Yeah. Basi kama unataka kuingia kwenye aviation basi jaribu hata kuwa abiria basi. Siku moja usafiri kuelekea bush. Yeah. Uangalie how things done. Yeah, man. Na vitu kama hivyo. So enjoy, usisahau subscribe. Yep. Adventure is Brian. Santana. Itwa Steven Makala. Yeah, ba. Enjoy. All right guys, cheers. I'll see you guys in the next episode.